Yes. Sasa ni ini Hope and Life Channel. Karibuni. Mwoke mwenye Kimasai. Na niko na mtaalamu wa Kimasai hapa. Born in Masai land. Anajua Kimasai yote. Chem no chem nesere. Yote mnajua hapa. Welcome. Hi. Hi too. Sere. Sere. Sere, namia sere. So, nataka mujifunze Kimasai leo. I know me ni mpichi, najua kikuyu Masai na I work with a lot of Masai. So, unaongea something and it's fun, unasikia iya kusema iyo kwaza, unaongea unasema, unarubisha kaje why do you say it is the accent unaongea iyo kujibu nimenye kutuwa so, tuwazia na salamu. So leo tutajifunza salamu za Kimasai. Sote, kama uko na salamu ya Kimasai, comment hapa, uliza, nitakwambia. Sawa? So tuanzie na hi. Hi na Kimasai ni nini? Sova. Hi. Sova. Sova. Eva. Ukiniambia sova nika kuniambia habari, mimi nikwambia nzuri. Sasa nikikwambia sova, unasema Eva. Sova. Eva. Ukoaji. Amba. Sasa mimi ndo nakuuliza ama mimi unasema? Sasa mimi nakuuliza ukoaji. Sasa nataka mimi nikujibu na rudisha Kimasai. Karasidai. Karasidai. Kwa mzima. Inakuwa ngumu zaidi. Kara. Karasadai. Karasidai. Ukoaji. Karasadai. Sasa tu umeuliza ni kuaje? Sasa mimi nimekuambia mimi niko mzima. Atewa? Kuja. Oka. Kuja, oka ni Kikuyu, oka. Ni Kimasai. Kikamba ni yeah, that's for another day. Oka. Mabe. Twende. Mabe. Kuja. Twende. Mabe. Sikia. Mabe. Mada hii. Nakwambia msichana napenda sana. Anyor ole. Anyor. Nakupenda sana. Na hata potea. Ndio kwani anyo role ya simamie. Kwanza anakuhaga. Nakuambia mtu anyo atano. Anyor. Anyor ole. Anyor ole nakupenda sana. Nasikia. So you're welcome for so much. Kimasai. You have a lot and you have next a long journey to go. Na kama na booklet na kunya kitabu salon. Anyolei, anyolei, anyolei nyinyi wote, anyolei, olelei. Na mpenda, mpenda sana, subscribe jamani. Subscribe to Hope and Life Channel. Hope and Life. Kwa vijana.